الو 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 منوري ناني اما قسالميا ناني نقولي سنبونا وما سيما مصوري ناسي جاكو سالميا زيجاجوا ني ناني انا بيجا ساني ميمي ني نبيجا نلقوا نكوانبيا إلا منينو ياتو ساسا ني ممالسا maneno gani hiyo? Ukumbuke tulikuwa tumebanga maneno ya kwenda kuchaba ile mwanaume alikataa na pesa yetu. Kuchapa nani? Si ile ukumbuke ile mwanaume alitugona 1100 wewe? 1100 gani? Wewe, si tulikuwa tumetengeneza 1100 igo hii mwanaume alitudanganya atatuhusia gold. Hata mimi sikuelewi sitakujua ni nani, sikuelewi sikujui. Sasa hiyo unachui? Sikujui. Kwa hivyo ulikuwa kwa hiyo njama ya kuniibia pesa, si ndio? Mbwa kabisa. Mimi sikujui wanasema ni wewe ni nani? Yaani yaani umeniita umbwa mimi. Ni nani wewe? Si mimi ni ile mama mliibia, kwa hivyo mliniibia nyinyi wote, si ndio? Kutoka wapi? Kutoka wapi? Yaani wewe uko na nguvu ya kunitukana mimi na umanokosea. Mwanaume mzima. Madam. Mimi sikuelewi ni nani. Wewe unaongea na kwa simu unaongea na nani? Kwani wewe ulikuwa unataka nani apige simu? Ulikuwa unangojea mtu mwingine? Wewe uko wapi? Mimi sikujui, nakwambia sikujui uko wapi. Si niko hapa mahali ninapiga simu. Mimi unajua mimi venye niko. Mimi wewe uko wapi? Nataka tuelewane uko wapi? Niko, si niko hapa. Wapi? Mimi najua niko wapi. Wewe uko wapi kwani? Hata nimekuuliza wewe ni nani? Mimi niko Malaba, mimi naishi Malaba. Malaba ndio kwetu. Sasa wewe kwani? Mimi niko tu hapo Malaba. Malaba wapi? Mimi ni mtu wa Malaba. Unaona uko reago hiyo? Mimi niko Malaba lakini kitu inanosumbua sana, mbona unanotugana lakini baba mzima? Mimi Malaba, mimi naishi Malaba. Kwani unaishi wapi? Kwani mtu unaweza kuacha mtu pesa na mjui? Mimi nimekuuliza unapigia nani? Mimi ninakupigia wewe. Nakupigia wewe. Nani? Mimi nani? Si wewe ni mwanaume? Usinipigie simu tena. Wewe una mbona unanotugana? Unachua kutugana mtu kwa simu ni dhaba mbaya sana. Sasa unataka kusema wewe ni nani? Mimi ninakwambia sijakuelewa ni nani. Kwa sababu nimekataa kusema jina langu ukanotugana. Mimi sijakujua wewe ni nani. Sasa sitiza tena sijafanya biashara na wewe. Mume ni pia shilingi 1100. Alafu mmoja ulipatia nani? Mmoja ulipatia enda polisi usema ulipia 1100 nani ulipia nani? Alafu unakucha unanotugana mimi. Msee msima unaweza salisha. Unanotugana mimi. Kwenda huko. Yaani mimi wewe ndio mwizi. Wacha wewe kwenda huko. Wewe ni mwizi mkubwa. Kwanza wewe ni baba ya waisi. Wewe ndio mwizi sana. Wapi ale? Ati niko tena. Na hii ukore yako utajikwa tu. Nitashikwa na nani kwenda huko? Wewe sijanua mimi. Unapigia mimi simu na mimi wewe sijanua. Hai! Hii ni dalili ya example. Kwenda huko. Hii?